Asifuye mvua wakati wote, jua imemnyea. Maishani mja anayeimba ama anayesema sifa za mahali au mtu fulani lazima awe amepitia hapo. Hivyo basi ni vyema kuwa makini zaidi maishani na kujichunga kile unachofanya, kwani Waswahili husema ukiviona vyaelea jua vimeundwa. Hivyo basi ni kama kusema kupata sifa mbaya ni rahisi kuliko kupata sifa nzuri. Hivyo basi ni vyema kujiangalia na ni vyema kujilinda sana, kwani wakati wote mwenye mavi hujishuku na hakuna kitu ambacho kitamzuia kusema sifa ambayo ameona. Yote tisa. La kumi ni kukumbuka kwamba ukiviona vyaelea jua vimeundwa. Na huo basi ndio wosia wangu.